Ninaomba unisomee katika kitabu cha Waebrania. Somee katika kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 9, kwa sababu hiyo pia ilitumiwa siku ya jana. Sasa mimi ninahitaji niweze kuanza nikiitumia kisha nieleze maana zake. Unaona hapa kuna picha kama ni ambaye yuko kwenye hekalu. Hili ni hekalu. Sasa kuna utofauti kati ya kanisa, hekalu na sinagogi. Hayo ni masuala matatu tofauti. Sasa ninaomba uweze kusoma hapo kwanza 9:24, kitabu ni cha Waebrania. Soma tusikie. Waebrania 9 mstari wa 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aone sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kwa hivi Yesu hakufanyika ama hakupelekwa kwenye patakatifu pa kidunia ama patakatifu palipofanyika kwa mikono, hakupelekwa hapo ama hakuingia hapo, lakini aliingia kwenye patakatifu pa mbinguni, yaani mbinguni, aonekane sasa machoni pa Mungu kwa ajili yetu. Na kabla sijaeleza kitu anachokifanya Yesu, tunatakiwa tuweze kuanza na patakatifu pa kidunia palipokuwa hapa duniani. Lakini kuna swali moja ambalo ninahitaji kwanza niweze kulijibu, maana kuna ambao walikuwa ama mpaka sasa wanaamini ya kwamba Yesu alipokufa alienda kuzimu. Sasa alipoenda kuzimu, ndio sasa akachukua funguo hapo jehanamu ama kuzimu kwa shetani, akamnyang'anya funguo, akaichukua, ndio akaenda nazo mbinguni. Sasa sijui hizo funguo ni za kitasa gani, lakini leo tunakwenda kuangalia kwanza kwenye kifo cha Yesu. Hapo kwanza, andiko linalokuwa linatumiwa mara nyingi ni andiko liko hapo kwenye kitabu cha Petro. Hebu tusomee, alafu niwape haki ya maandiko. Yesu alipokuwa amekufa, inapatikana ama inahitaji sisi tuweze kuelewa alienda wapi. Watu kuna uongo anapewa hapa. Wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wake ni wa 8. Anza hapo unisomee. Petro wa kwanza 3:8. 3 mstari wa 8. Neno la mwisho ni hili. Mwena ni moja. Shuka 18. 18. Twende kwa spidi tafadhali. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Kwa maana Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao haki. Mwenye haki akateswa kwa hawa ambao ni sisi sio wenye haki. Twende na andiko. Ili atuletee kwa Mungu mwili wake, akauawa. Mwili wake Yesu akauawa, bali roho yake akauishwa. Twende 19. Ambayo kwa hiyo aliwatia roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Twende taratibu. Ambayo kwa hiyo roho iliyouishwa alienda kwa roho ama kwa watu ambao wako kifungoni. Hebu endelea. Akawahubiri. Twende. Akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambao ndani yake watu wangapi? Wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Sasa hii andiko inakuwa ikitumiwa na watu
wakisema kwamba Yesu alipokufa alienda kuzimu, na kwanza huko alienda akahubiria waliokuwa wamekufa, lakini vile vile akachukua funguo kwa shetani ili shetani asiwe na mamlaka. Jamani, msikilizane kwa makini ukweli wa maandiko. Kwanza Yesu mwenyewe atupe majibu, lakini kwanza tuelewe hao watu, kwa sababu andiko limetuambia hao watu walipokuwa hawajatii kipindi cha Nuhu. Sasa Mungu huwa ananena. Msomaji, hebu nichukulie kitabu cha Waebrania kwanza, moja Waebrania. Mungu huwa ananena, na alinena na sisi kwa njia ya manabii wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu alinena. Sasa wakati huo ndipo roho wa Kristo ama roho ya Yesu iliwahubiri watu, sio wakati Yesu alipokufa akaenda kuwahubiria. Hilo andiko kilisoma vibaya, utakuta ya kwamba mara baada ya Yesu kufa alienda akawahubiria roho ambao hawakutii. Lakini kuna uhalisia wa andiko hilo. Nisomee moja Waebrania. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa hiyo kumbe Mungu alinena na watu na baba zetu, akanena nao kwa njia ya manabii, kwa kupitia manabii. Sasa ndio ukiona ukisoma kwenye Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mungu anasema ya kwamba roho yangu haitashindana na mwanadamu tena, hatashindana nao. Hebu twende sura ya 6 kidogo. Kwa hivyo ni Mungu roho yake ilikuwa inawaambia watu. Sasa hiyo roho ambayo ilikuwa inaongea na watu kipindi hiko ni roho ya nani? Soma kwanza hapo 6, anzia mstari wa 3 Mwanzo. Haraka tutembee, maana hapo tunataka tuweke msingi ndio tuje kwenye somo la patakatifu ambapo Yesu yuko sasa. Na tulisema kama hautaelewa mpango wa Mungu na hautaelewa Yesu yuko wapi leo, haujaelewa ukombozi kwako unapatikanaje. Soma andiko Mwanzo 6:3. Tasoma, imeandikwa, soma. Bwana asema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kuna baada ya kipindi hicho cha Nuhu, Mungu anasema roho yangu haitashindana na wanadamu ama na huyo mtu na watu, hatashindana nao tena milele, kwa sababu wakati huo wa Nuhu, maana hicho ni kipindi cha Nuhu, Mungu alinena na hao manabii kwa njia ya roho wake. Sasa ninaomba niweze kupata katika Biblia hiyo roho iliyokuwa inanena kwa manabii ni roho ya nani? Somaji, nipatie kitabu cha Petro wa kwanza unisomee hiyo roho ilikuwa ni roho ya nani? Ndio inaitwa Roho pia Mtakatifu. Unajua kuna watu wanadhani leo Roho Mtakatifu kazi yake imeanza Agano Jipya. Huo ni uongo wa wazi mchana ukiwaka. Roho Mtakatifu tokea kipindi cha kina Nuhu, Roho Mtakatifu alikuwepo, ama Roho wa Mungu alikuwepo na aliwaongoza hadi manabii kunena. Soma 1:10 Petro wa kwanza. 1:10 mstari wa 10. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta wokovu huo, manabii walitafuta na kufanya nini? Walipata watoto wokovu huo, walitafuta wokovu huo. Soma kama ilivyoandikwa tafadhali. Katika habari ya wokovu wa roho zetu, katika habari ya wokovu wa roho wa wokovu huo, katika habari ya wokovu huo, katika habari za wokovu huo manabii walitafuta na kuchunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati
upi na wakati wa namna gani uliounywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kumbe ndani ya manabii alikuwemo Roho wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo Yesu aliwahubiri tangia kipindi hiko. Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii wakati wa Nuhu. Sio kwamba Yesu baada ya kufa ndio akaenda kwenye makaburi huko na kuzimu kuanza kuwahubiria. Hiyo ni kitu ambacho sio mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo Roho ya Kristo alikuwa anawahubiria tangia kipindi cha Nuhu, anawaambia kwa njia ya Roho wa Kristo. Hiyo nafikiri ndio imeeleweka. Yesu akiwa katika kaburi hakuenda mbinguni wala hakuenda sehemu yoyote inaitwa kuzimu. Na kwanza nitakuja tueleze katika siku nyingine. Najua wakati mwingine watu wanadhani kuna leo kuna watu wanachomeka jehanamu ambao Yesu hata wenda alienda kuwahubiria. Lakini nataka nikwambie mpaka sasa tunapoongea hakuna sehemu inaitwa jehanamu. Hakuna sehemu inaitwa jehanamu leo. Sasa hiyo tutaiweka katika kipengele cha siku nyingine. Kwanza nahitaji tutumie hii picha iko hapa. Samaji. Kuna uwezekano mkubwa wa watu kudhani hii ni ibada ya sanamu, kuchonga hapa ama kuweka hivi. Kwanza kabisa niomba unisomee amri inayohusiana na kuchonga sanamu ama hizi picha, maana hizi zinawezekana watu wasielewe wakadhani ya kwamba ni ibada nayo ya sanamu. Nisomee katika Kutoka 20, tuisome hiyo amri vizuri. Tuisome hiyo amri vizuri, alafu ili tuwekane sawa, maana tusipowekana sawa tunaweza tukaendelea, lakini watu wakiwa na maswali, mbona kama hawa tena wanapinga wenye picha ama wenye misalaba wenye nyumba zao za ibada, alafu wao wanachongea hizi kwa nini? Anzia mstari wa 5 sura ya 20 Kutoka. Mstari wa 5 sura ya 20. Usijisujudie wala kuvitumikia. Sasa Mungu alikuwa ameelekeza akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano. Hebu anzia 4 ili tuanze kuielewa vizuri. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Sasa hiyo ni sheria Mungu alikuwa ameweza kueleza hapo, lakini alichokikataza Mungu sasa, maana hiyo sheria ipo inaanzia mstari wa 4 mpaka mstari wake ni wa 6. Utaenda usome mwenyewe vizuri kwa Biblia yako. Hiyo ni amri moja, haitagawanywa. Usijichongee alafu huku usivisujudie, si amri mbili. Amri ni moja, usijichongee na ukavisujudie. Hebu soma hiyo 5 hapo chini. 5, usivisujudie wala kuvitumikia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa hivyo Mungu alikuwa amekataza visije vikachongwa vitu ambavyo kwavyo utavisujudia ama kuvitumikia. Hiyo ndio Mungu alikuwa amekataza. Ndio watu leo wanaisoma vibaya hiyo amri, wanadhani hata kupiga picha hawataki, wanasema nayo ni ibada ya sanamu. Sasa inawezekana hata hawaelewi ibada ni nini. Ibada ni nini? Itahitajika tuweze kuanza wenda na hiyo, lakini kwa sababu tumeona kwenye maandiko Mungu amekataza usivisujudie wala kuvitumikia. Sasa tusikie Mungu alivyoelekeza, kwa sababu hizi zote tumesema ni picha za unabii. Hizi picha zote ni za unabii ambao Mungu alitoa. Sasa alivyotoa, alitoaje? Maana utaona hapa kuna wanyama na kuna mwingine alikuwa akituuliza, hawa wanyama watakuja watakuwa wanakula watu ama watatokeaga lini? Ni maswali mengi watu wako nayo, lakini tutahitaji tuweze sasa kuyajibu moja moja kwa kupitia hizi picha. Lakini nataka tuweke kwanza msingi wa kueleweka kwa nini tumeziweka, kwa sababu ni lazima tutoe majibu. Si ni hivyo msomaji? Ndio. Hebu kwanza nichukulie kitabu kinaitwa Hosea tuweze kuelewa Mungu alinena vipi na manabii. Maana tumekwisha kutoka kusema manabii waliongozwa na Roho wa Kristo, na Roho wa Kristo aliwaongoza
aliwapa maagizo namna gani? Nisomee Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Soma tusikie. Hosea 12:10. Tuchukue kitu ambacho Mungu alisema na wao, na kama tukielewa mpango wa Mungu, ndio maana sasa Mungu hutoa maelekezo ya namna ya kufundisha na kuwaeleza watu habari za unabii. Na ukiangalia katika manabii wote walipewa ufunuo juu ya kitu kabla hicho kitu hakijatokea. Maana tabia ya Mungu kuwaelekeza watu mambo kabla yatokee, anawapatia inaitwa alam, ama anawapa onyo kabla hayo mambo hayajatokea. Somaji, nipatie hapo tusikie vile Mungu anasema. Hosea ni kitabu kipo katikati ya vitabu ambavyo huko nakuta Amosi vikiwa karibu hapo. Haraka tafadhali tuisome, ama kama kuna mtu mwingine ameipata umpe maiki asome. Patie mwingine asome basi haraka, ili tuweze kufika haraka. Muda unatuishia, na hilo ni fungu la msingi sana kulisoma. Hosea 12:10. Soma tafadhali haraka, maana nahitaji tumalize hapa, alafu tuweze kuingia kama kuna maswali mengine zaidi. Ila kabla hatujashusha mic ama hatujamaliza, ni vyema tukamalizia mpango wa wokovu unaofanyika kwenye patakatifu. Hapa tunajenga msingi wa hizi picha. Soma tusikie. Hosea 12 mstari wa 10. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongoza maono na kwa rudia. Soma basi kama ilivyoandikwa. Tena nimenena na hao manabii, nimeongeza wa manabii, nimetumia mifano. Kwa hivyo kumbe Mungu ametumia mifano kwa manabii, alitumia mifano baada ya kuongeza maono, akatumia mifano. Sasa ndio unaona Yesu akija hapa duniani alitumia tu naye mifano, lakini aliwaongozaje hawa watu wanaitwa manabii? Hebu nichukulie Habakuki tena, kama baada ya kutumia mifano, kwa sababu tutakuja kuona katika kitabu mfano cha Danieli. Kwenye hizi picha ziko hapa kwa asilimia kubwa ni kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Kitabu cha Ufunuo kimefungua yale ambayo yapo kwenye kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli kilifungwa, kitabu cha Ufunuo kikafunua yale yametajwa kwenye kitabu cha Danieli. Tusomee tusikie Habakuki, tusikie vile ambavyo Mungu alikuwa amemwelekeza pia Habakuki, maana watu hawawezi kuelewa kama haujawapatia kielelezo vizuri. Alafu tuingie kwenye kile Yesu alikuwa anakifanya wakati huu ama baada tu ya kutoka. Na ukumbuke tumeanza tukasoma kitabu cha Waebrania, na hicho ni kitabu cha Agano Jipya kabisa. Inaeleza ya kwamba Mungu sasa anamuona Yesu katika mbingu, katika patakatifu. Anamuona hapo. Msomaji, kama kuna mtu anapata anasoma, unampa maiki anasoma. Tunahitaji twende haraka tafadhali. Sasa kama tunavyoona kitabu kile cha Waebrania kikasoma jana, kilisomwa kikatueleza